Mlengaji shabaha mahiri wa Kenya Ibrahim Ndongo alinyakua dhahabu tatu kwenye makala ya mwaka huu ya mashindano ya kimataifa ya ulengaji shabaha ya Zimbabwe Open IPSC yaliyoandaliwa katika klabu cha Cleveland Pistol jijini Harare, Zimbabwe. Ndongo ambaye ni mchezaji wa klabu cha Bamburi cha Mombasa alinyakulia Kenya nishani za dhahabu katika kitengo cha Class A division na kile cha President. Wakati huo Mkenya Agnes Wangeshi alishinda dhahabu katika kitengo cha production cha wanawake bora na nishani ya fedha katika kitengo cha B class. Aidha, Mkenya Isa alinyakua nishani ya shaba katika kitengo cha Class A, huku Peter Kimani akinyakua nishani ya fedha kwenye kitengo cha Standard Class B.